Mtazamaji wa Mateno Lives Tanzania, karibu uweze kushiriki ni nini kinaendelea hasa katika Rugambwa Day. Maadhimisho ya kumbukumbu ya Kanare askofu huyu Lauren Rugambwa, ambayo imeandaliwa kabisa rasmi kama itakuwa ndo siku ya Rugambwa tarehe 12 ya Julai. Sasa itakuwa kila mwaka. Sasa kwa mwaka huu nini kimeandaliwa? Fuatilia, endelea kupata kutoka Mateno Lives TV, na usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kujuzwa na jinsi ambavyo mambo yataendelea katika kushereheka na kumbukumbu hii ya Lauren Rugambwa. Katika utume wetu basi tunahitaji zaidi kwanza kumtanguliza Mungu, lakini pia kuwa watu wa sala. Tusali kwa bidii ili kazi ya Mungu ambayo yeye mwenyewe ametupa basi tuweze kuikamilisha kadri ya mapenzi yake. Zaidi ya utaji wa Mungu, kama viongozi tunakumbusha kufanya kazi. Na tufanye kazi kwa bidii. Ili basi Mungu aendelee kupewa sifa na utukufu. Na kwa namna hiyo tutaweza kugundua kusudi la Mungu katika maisha yetu na kuchaguliwa kwetu kuwaongoza watu wa Mungu. Daima tunapokuwa tunachaguliwa, tunatimiza wajibu wetu. Wa kila mbatizwa anapaswa kupeleka ujumbe wa Mungu. Na unapopeleka ujumbe wa Mungu, basi watu wa Mungu wanaendelea kuinuliwa na kubarikiwa. Kwa kikubwa kingine, katiba ya mashauri ya walei Tanzania. Kama viongozi, hakikisha kila kiongozi unapata katiba. Itakusaidia sana kufanya kazi ya Mungu. Lakini pamoja na katiba, neno la Mungu, Biblia, usiache ili kuongoze. Na wale vyama vya kitume, hakikisha pia unayo katiba ya chama chako cha kitume. Na kwa pamoja, basi tuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Basi pamoja na hilo, nitangaze tu kwamba tarehe 25 mwezi wa 7 imetolewa ni siku rasmi kwa ajili ya shughuli ya wazee. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba imewekwa rasmi sasa. Nyinyi kamati tendaji ngazi za parokia mtambue hilo. Nafikiri na mapadri wanaosikia ujumbe huu basi waweze kupokea kwamba tarehe 25 imewekwa rasmi kabisa kuhakikisha kwamba tunasherekea. Wazee wanakaa pamoja, wazee wanakaa na baba paroko kwa nafasi ya kufaa, wanaongea na baba paroko na pia paroko anawafahamu, lakini pia kuweza kujua mahitaji ya wazee. Wakati mwingine wazee ni kama wamesahaulika. Kuna wazee ambao wamestaafu, tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Lakini pia kuna wazee ambao kwa kweli wao hawakufanya kazi, ni wazee wa kawaida tu. Kwa hiyo wapo nao wanahitaji kutambuliwa na kusaidiwa. Lakini pia kuna wazee ambao ni wagonjwa. Tunahitaji kuwasaidia. Wazee ni hazina ya kanisa. Na sio hazina tu ya kanisa, hazina ya jamii. Kwa hiyo tunapowasaidia na sisi tunapata baraka kwa Mungu. Ile amri inayosema heshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Tuwatunze, tuwajali, tuwaheshimu na tuwasaidie wazazi wetu. Wanatuombea kwa Mungu na wao washafanya shughuli zao au washatimiza wajibu wao kwa muda. Sasa wanaendelea kwa kukamilisha kazi ambayo imewaleta duniani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama jamii kuwasaidia wazee kwa hali na mali. Tusiwaache na tuwaombee, na wao wanatuombea. Ni kwamba hawana nguvu. Sasa kutokuwa na nguvu sio kwamba kichwa tena hakifanyi kazi, kichwa kinafanya kazi. Kwa hiyo tuwatumie hata kwa ushauri pia, ili basi waweze kuendelea kuwa imara katika afya. Kikubwa cha wazee ni matibabu yao. Katika utu uzima tunahitaji sana kuwajali wazee katika matibabu. Na ndio pia tunapambania kwa ajili ya bima ya afya kwa ajili ya wazee, ili basi waweze kukaa katika hali ya furaha na amani. Na katika uzee wao wafurahie maisha, wafurahie kukaa na jamii, wafurahie kuwa katika imani hii ya kama Wakristo Katoliki, na yote waendelee kumpa Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo kwa hayo nataka kuwakumbusha tu kwamba utapata wasaa mzuri wa viongozi wa wazee na wastaafu basi kuweza kuja kuongea kwa undani zaidi shughuli gani ambazo zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo tunawaomba wewe unaisikia sauti hii kwa muda huu,
basi hakikisha kwamba unaendelea kujali, unatunza, kuheshimu wazee, na kwa namna hiyo hazina hiyo ya kanisa basi itaendelea kubarikiwa na ataendelea Mungu ataendelea kutubariki kwa kuwasaidia hao watu wa Mungu. Basi pamoja na hayo, tuna mwenyekiti wetu mzee Richard Silo, ambapo tunashughulika pamoja katika shughuli ambayo kwa mara ya kwanza baba askofu mkuu jimbo kwa Dar es Salaam ana tunaizindua ameidhinisha ifanyike mwaka huu, na itakuwa ni zoezi endelevu kila mwaka kumkumbuka mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, ambaye alifanya mambo makubwa sana katika kanisa iwe ni kiulimwengu, iwe ni kiafrika, lakini pia Tanzania kwa namna pekee, na hasa kwa namna pekee Dar es Salaam. Kazi kubwa alizozifanya moja wapo ni kuanzisha hospitali, tuna hospitali yetu ya Rugambwa ambayo ipo Ukonga huko. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwenzi kwa kuhakikisha kwamba hospitali inakuwa katika hali njema na nzuri kabisa. Kwa hiyo basi nisiseme mengi, nimkaribishe mzee wetu Richard Silo basi aweze kutupitisha hapo, na mimi basi tutakuwa tuna badilishana katika kuendelea kuelekeza. Karibu sana baba. Asante baba mkurugenzi kwa ukarimu wako na kwa upendo wako kutukaribisha tena katika kipindi hiki cha wale tuzungumze, kwa lengo hasa la kumenzi na kumwombea hayati Laurian Kardinali Rugambwa, ambaye amekuwa kiongozi wetu wa kiroho, kiongozi wa kidini tangu mwaka 1969 mpaka 1992, yani takriban miaka 23 amekuwa kiongozi wetu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, na kwamba alikuwa askofu wetu wa pili, askofu mkuu wa pili. Nakumbuka askofu mkuu wa kwanza alikuwa anaitwa Edgar Mhashamu Edgar Maranta, na askofu wa pili ndio akawa Kardinali Laurian Rugambwa. Na baada ya 92 ndio akamkabidhi uongozi Kardinali Pengo, ambapo naye amestaafu mwaka juzi. Sasa hiku kumenzi kwa kweli ni mwaka huu ndio askofu mkuu amesema tuanze shughuli hiyo rasmi, ingawa ilikuwa kwenye mawazo yao siku nyingi tu. Sasa bahati nzuri muda wa Mungu umefika sasa, na ni mwaka huu tunaadhimisha hiyo siku tarehe 12 mwezi wa 7, yani tarehe 12 Julai kila mwaka. Mwaka huu tarehe 12 imeangukia siku ya Jumatatu. Bahati nzuri ni siku ya kazi. Kwa hiyo nasema bahati nzuri kwa sababu tunaweza tukafika wote. Kwa wale ambao wanatarajia kushiriki wanaweza kaomba ruhusa, kwa sababu misa inaanza saa 4. Wanaweza kaomba ruhusa kazini wakashiriki na tukashiriki maadhimisho yote. Sasa kwanza kazi tunazozifanya, kwanza ni kumwenzi. Kwa hiyo kutakuwa na sherehe. Ni sherehe kwa sababu alikuwa kiongozi wetu, alikuwa baba yetu. Tunafanya sherehe hiyo tarehe 12. Lakini kabla hiyo sherehe tunaanza na matukio mengine kabla. Matukio haya ni tarehe 10, yani siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 7. Saa 1 asubuhi tunaanza kuandamana kutoka pale uwanja wa ndege. Ule upande wa uwanja wa ndege ukivuka barabara upande wa pili pale sehemu inaitwa posta, upande wa pili tunaanza maandamano pale saa 1 kamili. Kwanza saa 12 saa 1 tunafika. Tutatembea mpaka kwenye hospitali hiyo ya Rugambwa ambayo iko Ukonga, karibu kabisa na kanisa la parokia ya Ukonga. Tukifika pale tutapima afya zetu, na kutakuwa na madaktari bingwa pale. Kuanzia saa 3 watakuwa wanatupima afya zetu mpaka saa 10. Na hapa mkurugenzi amesema siku ya wazee, ningewaomba sana wazee wafike. Sio kama vijana asifike, lakini wazee wafike kwa wingi. Afya inayopimwa ni saratani, pressure, kisukari, tezi dume, na kwa kina mama saratani ya kizazi cha mlango wa kizazi. Hayo magonjwa yatapimwa bure siku hiyo. Sasa sio kama unatibiwa, ni kwamba utapimwa, utaangaliwa. Lakini pia kuna madaktari mabingwa wa afya, yani vyakula, yani namna gani tuweze kula chakula vizuri ili chakula kitusaidie katika miili yetu. Kwa hiyo utapata ushauri, matibabu utaelekeza namna kufanya hayo matibabu, na utaelekeza namna kwamba utaanzaje matibabu na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili ni Jumapili ambayo ni Dominika. Kuanzia saa 3 mpaka saa 10 madaktari bingwa watakuwepo tena siku ya pili kuendelea na hiyo kazi ya kupima.
wagonjwa ambao jana hawakupata nafasi. Kwa hiyo mtu yote ambaye unataka kupima afya yako, sio lazima uwe unaumwa. Na kama unaumwa sana inabidi utalazwa, kwa sababu pale kuna hospitali. Lakini tunatarajia mtu ambaye anataka kujua tu afya yake ikoje, hali ya afya ikoje. Ukiwa mzima ni vizuri kupima, je, kuna kitu gani kinanyemelea mwili wako? Kwa sababu mpaka unalazwa ni kwamba ulishaugua sana huko nyuma miaka kadhaa. Kwa kabla hujapata hiyo hadhi ufikie hapo. Sasa siku ya Jumatatu ndio siku yenyewe ya sherehe. Hiyo siku sasa misa inaanza saa 4 kamili. Naamini kila mtu aliyoko mahali popote katika jimbo la Dar es Salaam atawahi hiyo misa saa 4. Misa itasoma na askofu mkuu wa jimbo letu Yuda Tadeus Ruwa'ichi. Na misa hiyo ikishaisha kutakuwa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa mfano kutakupanda mti wa kumbukumbu, lakini pia kuna chakula kitakuwepo pale, shamra shamra mbalimbali, vinywaji, ngoma, paya, mitumbuizo mbalimbali, na tutatambulisha wageni. Kutakuwa na mgeni rasmi pale ambapo ni mlei mwenzetu, na yeye mgeni rasmi atafanya kazi ya kuzindua hiyo nani mfuko. Kwa hiyo kuna kazi mbili zitakazofanyika. Ya kwanza ni sherehe, yani kumwenzi yule baba na kumwombea. Ya pili ni kuanzisha mfuko Cardinal Rugamba Fund. Huo Cardinal Rugamba Fund kazi yake kubwa itakuwa kuendeleza ile hospitali. Hospitali inafanya vizuri tu mpaka sasa hivi na inafanya mambo mengi tu, lakini haiwezi kukamilika kwa vyovyote vile. Tunahitajika kuikamilisha kwa namna mbalimbali na kuongeza upana wake. Na ardhi tunayo kutosha, ni kuipanua tu. Kwa hiyo huyo Cardinal Rugamba Fund itakuwa inaongeza majengo, lakini pamoja na huduma na wataalamu ambao wanaweza kukidhi mahitaji ya hospitali yetu. Lakini lingine la mwisho katika mfuko baadaye kutakuwa na ujenzi wa mortuary. Mortuary ni nyumba ya kuhifadhi maiti. Hiyo nyumba naamini kila mtu atapitia pale, kwa sababu watu wanaokufa huwa wanahifadhiwa pale kwa muda mpaka siku ya mazishi. Sasa pale hiyo huduma haipo. Na tumeona ni afadhali kuwa nayo, lakini ni jambo la baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tunaboresha kituo cha huduma ya mama na mtoto, ambayo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunawaomba waamini wetu, na najua mnasikia kwenye redio Tumaini na redio zingine kwamba askofu mkuu wa jimbo kura la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Tadeus Ruwa'ichi anasema kabisa kwa mdomo wake, anatangaza kwamba tuchangie huo mfuko. Na huo mfuko utasaidia sherehe kwa siku hiyo. Tunahitaji shilingi kama milioni 58 kwa ajili ya sherehe ya siku hiyo, kwa sababu watu wote waliofika hiyo ibada watapata vinywaji na watapata chakula. Sasa lakini sehemu nyingine ya huo mfuko ndio nani, sehemu nyingine ya mchango ni ule mfuko ambao ni endelevu. Sasa kwa hiyo kutakuwa na mgeni rasmi ambaye atachangisha watu, na wageni tutakaofika pale, wengine wameshaelezwa, wengine hawajaelezwa. Muhimu ni kwamba kila mtu atambue nafasi yake, kwamba kuchangia hospitali ni jambo muhimu, itakuwa ni katika matendo ya huruma. Pale Yesu aliposema nilipokosa na umo ulikuja kuniona. Kwa hiyo unamwona Mungu kwa njia hiyo. Sasa nimeshaongea mambo ya tarehe zote mbili na vipimo, na kila siku tunaanza kwa Jumamosi, tunaanza saa 1 kamili maandamano, lakini siku ya Jumapili tunaanza saa 3 vile vipimo, na kwamba siku ya Jumatatu tunaanza misa saa 4 kamili. Sasa niseme tu kwa kifupi kwa mkurugenzi kwamba kuna account zetu ziko wapi. Account yetu ya Cardinal Rugamba Fund ndio jina lake. Iko katika benki ya Mkombozi, yani Mkombozi Commercial Bank. Account yetu ni namba 00111514598501. Narudia 00111514598501. Hiyo akaunti iko kwenye tawi la St. Joseph la Mkombozi Commercial Bank. Na sasa kuna M-Pesa ambayo inaitwa Lipa Namba. Hii inaweza kukurahisishia kulipa namba kwenye namba hii hapa nitakayotaja. Namba ushike hii, inakuwa rahisi zaidi. 5539 104
Narudia namba ya lipa pesa ya M-Pesa, yani mtandao huo ni wa nani Voda. 5539104. Hizo ni tarakimu ambazo zinatakiwa kushukuru. Kwa hiyo kwa maana ya mawasiliano tu ya haraka katika jambo hili la kumenzi Kardinali Laureani Rugambwa, kuna mkuu wa hospitali anaitwa Sister Dr. Sara Deogracias. Sister Sara Deogracias. Namba yake ni 0752 810 463. Narudia 0752 810 463. Mimi naitwa Richard Gaudens Silo, ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kamati. Namba yangu ni 0754 310 443. Narudia 0754 310 443. Kamati yetu hiyo ina wajumbe zaidi ya 20, wakiwepo mapadri. Kuna padri Vitalis Kasembo, padri Galen Mbungi na padri Nico Masamba. Hao ni mapadri washauri na walezi wetu katika hiyo kamati, na ndio wasimamizi wetu wakuu. Kwa juu kabisa kamati inaongozwa na askofu mwenyewe. Lakini kuna katibu. Katibu anaitwa Rose Gerald. Namba yake ni 0764206421. 0764206421. Namba nyingine ni 0784336813. Narudia 0784336813. Na hii kamati inawakaribisha watu kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu huyu tumesema askofu alikuwa askofu wetu mkuu wa pili, lakini pia alikuwa kardinali wa kwanza Mwafrika, na ametumikia taifa kama tulivyosema mkurugenzi katika ngazi ya jimbo la Bukoba, jimbo la Dar es Salaam, na nchi nzima ya Tanzania pamoja na taifa na taifa la Mungu lote duniani. Kwa hiyo ni kumwenzi. Katika mambo ya kawaida ya katika kumwenzi, tuna vitenge ambavyo vitenge hivyo vimeshaisha vyote kwa kweli. Tuchapa vitenge 1200 vimenunuliwa vyote, na tungependa vitenge sare hiyo ivaliwe siku ya tarehe 12, yani siku ya Jumatatu. Siku ya Jumamosi wanaweza kuvaa wengine, lakini kuna t-shirt za rangi mbali mbali, kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna rangi tena nyingine, rangi ya maziwa, rangi ya maji. Kwa hiyo t-shirt hizo tungeweza kuzivaa siku ya Jumamosi wakati tunaenda kupima afya zetu na kutembea kwa mguu. Sasa kwa wale ambao wamekosa hivyo vitenge, naomba radhi kwamba vitenge vimetengenezwa kiasi hicho na vimeisha. Kama mahitaji yatatokea baadaye, basi tutaruhusu kuagiza vingine ili viweze kuwepo, kwa sababu shughuli hii ni shughuli ya endelevu kwa kila mwaka. Tutakuwa tunafanya kila mwaka hii shughuli ya kumwenzi huyu mzee, huku tukipanua hospitali na kupanua huduma za kihospitali. Kwa sasa hivi naomba niachie hapo, nimrudishie mkurugenzi ili aweze kuendelea na mambo ambayo amekuja nayo leo ya kutufundisha, ambapo na mimi hapa niko darasani nasikiliza. Tumsifu Yesu Kristo milele, amina. Asante mkurugenzi. Asante. Basi tunakushukuru sana mwenyekiti wetu kwa maelezo hayo mazuri, ambayo basi yanaendelea kutujenga, lakini pia yanaendelea kujenga kazi ya Mungu. Na mimi naongezea tu hapo kwanza kwamba siku ya Jumatatu usipange kukosa. Unaweza kuomba taruhusa, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunaanza. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu ni kwamba hospitali ya Rugambwa ni ya siku nyingi, na hivyo inahitaji michango yetu ya sala, ya hali na mali, ili kuhakikisha kwamba basi hospitali yetu inakuwa kubwa, nzuri, ya kisasa. Paka sasa hivi ni nzuri,
lakini naweza tukaiboresha kawa nzuri zaidi kwa ajili ya kusaidia watu wetu, kwa ajili ya kusaidia jamii. Lakini kama alivyosema, basi tunahitaji kuboresha miundombinu pale. Ipo kwa sasa mizuri, lakini tunaweza kufanya ikawa mizuri zaidi na zaidi na zaidi, kusaidia na kuhudumia watu wote kadri ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mchango wako unahitajika wa sala, mchango wako wa fedha unahitajika, lakini pia mchango wako wa mawazo katika kuboresha. Na namba amesema mwenyekiti wetu kwamba namba ni hizo, tuhakikishe kwamba basi tunafanya kazi hiyo hiyo vizuri. Na siku hiyo kuanzia tarehe 10, 11 na 12 basi tuweze kufika hapo. Na wengine pengine hawajui hospitali, ni hospitali ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na ni moja ya matunda ya Kardinali Laurian Rugambwa na maskofu waliofuata Baba Mwadha Mapengo na Askofu Laichi, wote wameendelea kuhamasisha katika kuendelea kutumia hospitali hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi kama viongozi lakini pia naamini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuweza kushiriki na mambo yataweza kwenda vizuri. Pamoja na hayo basi, siku ya kesho ni siku ya upadrisho ambayo Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuta shuhudia zawadi kubwa na nzuri ambayo Mungu anaiachia kwetu kwa ajili ya mapadri. Nafikiri wanahusika mkurugenzi wa miito Father Dennis Ngumba ishaongea kwenye vipindi mbalimbali. Na sisi kwa idara yetu ya walei tunawahimiza waumini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam wenye mapenzi mema, tuje tumshukuru Mungu kwa zawadi ya hao mapadri wetu watakaopadrishwa siku ya kesho. Kuna mapadri wa jimbo na mapadri wa mashirika. Kwa hiyo kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa zawadi kubwa na nzuri ambayo Mungu ameachia hasa kwa jimbo letu kwa Dar es Salaam, lakini pia kwa kanisa letu Katoliki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kesho ni public holiday, kwa hiyo tunapata nafasi nzuri ya kuja kumshukuru Mungu pamoja na askofu wetu mkuu kwa ajili ya zawadi hiyo nzuri na yenye kupendeza. Basi Mkristo mwenzangu, leo tutajifunza wajibu wetu katika kuongoza. Wajibu wetu katika kuongoza, kwamba una wajibu gani wewe hasa kama kiongozi. Wakati mwingine kama viongozi tumeishia wakati mwingine kujihurumia, tumeishia wakati mwingine labda kulalamika, tumeishia wakati mwingine labda tu kutafuta maslahi yetu binafsi. Lakini tukumbuke tu kwamba Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi 20 tunakumbusha vizuri kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Na habari njema ni habari ya Kristo. Na Kristo kwa kuwa ni upendo, anatudai pia kila mmoja wetu kuwa na upendo huo wa huo wa kimungu ambao unasaidia kila mmoja wetu kuishi vizuri, kumpendeza Mungu, kuwapendeza wanadamu, ili siku moja sote tufikie uzima wa milele. Kwa hiyo tunapoongea juu ya wajibu wetu sisi kama viongozi, jambo la kwanza, utambue kusudi la Mungu kwako, kwako binadamu. Kwa nini upo duniani? Labda jambo lingine, kwa nini umechaguliwa? Kwa nini upo muda huu na haikuwa miaka miwili iliyopita, haikuwa miaka 10 iliyopita, haikuwa mwaka juzi au haikuwa jana, lakini leo umechagulia wewe uko hapo. Ni nini hasa unapaswa kufanya? Kwanza ni ili uweze kutambua kusudi hilo la Mungu, lazima ujitahidi kuwa mtu wa sala, kuwa mtu wa sala. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba viongozi kwamba kujitahidi kusali. Na tunapojitahidi kusali, ili tunalikumbusha kwamba kamati tendaji ngazi za parokia kujitahidi kufanya hata mafungo binafsi. Nyinyi ambao ni viongozi watano kupata nafasi ya kusali kwa pamoja, mnaweza mkajichukua tu mkaenda hata Pugu, mkaenda hata Mbagala, mkaenda hata Bagamoyo au sehemu yoyote ambayo inaweza ikaa katika hali ya utulivu na nzuri, mkafundishwa, mkashinda hata siku nzima mnafunga, mnasali, mnafundishwa na padri katika mazingira hayo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu ambayo umepewa basi naweza kwenda vizuri. Na tujue tu kwamba kazi ya Mungu hatuifanyi bila nyenzo au bila miundombinu. Miundombinu mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mafungo. Hata sisi watano tu tunakaa, tunasali, naomba tutambue kweli kusudi la Mungu katika kuongoza watu wa Mungu.
unahitaji sana nguvu ya sala. Sisi kama viongozi tunahitaji sana nguvu ya sala, ili nguvu ya sala hiyo ituongoze kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe ndo amechagua, na tunafanya kazi yake akiwa ni yeye mwenyewe atatutumia sisi kama mikono yake, macho yake, miguu yake na nguvu yake pia katika utendaji. Kwa hiyo tunaendelea kukumbusha Mkristo mwenzangu, ukiweza kutambua kusudi la Mungu, basi kazi ya Mungu itaweza kwenda vizuri. Ukishatambua kusudi la Mungu, mambo sasa haya ambayo ya kufanya, uwe na nia ya kufanya kazi ya Mungu. Uwe na nia ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna baadhi ya viongozi hawana nia. Yamechaguliwa tu, basi yupo tu. Ni kama hatambui kusudi la Mungu la yeye kuchaguliwa, yupo. Lakini pia kuna mwingine anakuwa amechaguliwa, hana nia ya kujenga umoja na wenzie, hana nia ya kujenga kanisa, pengine ana nia ya kubomoa kwa maslahi yake binafsi. Kwa hili tunapoweka nia, basi tunapotambua kusudi la Mungu, Mungu akatuongoze na kutusaidia. Lakini jambo lingine ni kuamua kutenda kazi ya Mungu. Tunajua kwa kawaida kazi ya Mungu unapoianza na shetani naye anaanza kwa level mbalimbali. Yaani maana yake kwa viwango mbalimbali. Wewe ulikuwa Mkristo wa kawaida, hukuwa umemjua sana Mungu, na kashetani kako kadogodogo kwa level yako. Unapokuwa umemfahamu vizuri, linakuja shetani Concord sasa, ambalo litapambana na wewe kuhakikisha kwamba linakudhoofisha nguvu hiyo, ili baki uweze kubaki kuwa wakala wake. Kwa hiyo tuone tu kwamba ulimwengu wa giza, wale ambao hatuoni, basi nako kuna nguvu ya pekee. Yule ambaye ni wa kawaida, basi anakashitenka kawaida kawaida. Yule ambaye ni wa nguvu kabisa, basi kuna shetani wa levu yake tena pia. Na tusifikiri ndugu zangu shetani ni kitu labda kinatoka huko nje. Ni nafsi yako inapogeukia upande mwingine, tayari inaanza kuwa hapo unakuwa wakala wa shetani, na hiyo kazi ya Mungu inashindwa kwenda vizuri. Kwa hiyo shetani anatumia watu wetu kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haiendi vizuri, na unaweza kutumika bila kujitambua. Sasa ili kuweza kutambua kwamba pengine unatumika au utumiki, ni kutambua kusudi la Mungu na kuwa na utayari wa kusali, kusikiza sauti ya Mungu. Hivi hiki ninachokifanya ni kazi kweli ya uinjilishaji au ni kazi ya kujinjilisha mwenyewe, kujipatia manufaa yangu mimi mwenyewe? Kwa hiyo ni katika hilo kuweza kutambua hilo. Kwa hiyo ukishaweza kuamua kufanya kazi ya Mungu, basi na Mungu ananyosha mkono. Pale ambapo hakuna njia, Mungu anaweka njia. Basi baada ya kuamua, lakini uonyeshe upendo. Mungu ametupenda na hata akamtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo kuja kutukomboa. Filipi sura ile ya 2 aya ya 6 hadi ya 11 anasema Kristo hakuona jambo la msingi kubaki katika hali ya kimungu, ameacha mbingu ameshuka ili awe mwanadamu, ili mwanadamu awe kama Mungu pia. Sasa katika hali hiyo tunaona kwamba tunashirikishwa nguvu ya kimungu katika ulimwengu huu wa kawaida sisi kama binadamu. Sasa katika hali hiyo tunapaswa kupenda kazi. Tunapaswa kupenda utume wetu. Tuna baadhi ya viongozi wamenuna. Tuna baadhi ya viongozi wana majeraha moyoni, hawataki kuona, hawataki kusema tu, hawataki kufanya kazi. Kama nimechaguliwa basi tu, sina namna. Lakini kungekuwa na uwezekano, ningeweza kuacha kazi. Na sisi tunakuuliza, hivi wewe hiyo kazi unaoifanya ni kwa maslahi yako au kwa manufaa ya kanisa au kwa manufaa ya nini? Tujue tu kwamba unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anakutumia wewe wewe kama chombo chake. Sasa kama unakataa kuwa chombo chake, basi yeye ataamua kufanya namna nyingine. Na tukumbuke kwamba anasema hata msipoimba, mawe anaweza akaimba. Kwa hiyo wewe unapoendelea kumwomba Mungu, ni katika kutimiza pia wajibu wako na kutimiza kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapo kwa nafasi ulionayo. Si kwa jitihada zako, ni kwa neema ya Mungu tuko hivyo. Na neema ya Mungu inatosha kutuimarisha. Kwa hiyo ndugu zangu, pale ulipo kwa nafasi ulionayo, ipende kazi yako, furahia kazi yako, furahia mazingira ya kazi. Na hata wakati mwingine, kama hata mazingira ya kazi magumu, yatengeneze yawe mazuri kwa njia ya sala. Yatengeneze yawe mazuri kwa njia ya neno la Mungu. Yatengeneze yawe mazuri kwa njia ya huduma yako nzuri ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, na Mungu ataendelea kukubariki. Kuna wengine wanasema, yani miaka mitatu ifike mapema tu niondoke. Sasa unapoondoka wewe utahudumiwa na nani? Kwa hiyo tuone tu kwamba hata wale ambao wanakuwa wamechaguliwa, ambao wananuna, hawataki kufanya kazi vizuri, na uliapa, na baada ya kuapa ukaanza kufanya kazi,
Sasa mazingira yamekuwa magumu, nasema kwamba sitaki. Basi rudi tena kanisani ukaongea na Yesu Ekaristi, umwambie sitaki kazi yako. Atakacho kujibu basi ndicho hicho utakachoweza kufanya. Lakini kweli ni kwamba tunapopewa kazi tujue tu kwamba neema ya Mungu inaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tunafanya kazi ya Mungu vizuri, kiaminifu na kiadilifu. Na tukumbuke kwamba katika maisha yetu tuna pande nne. Tuna pande ambao upande mmoja ambao Mungu anakujua yeye mwenyewe. Lakini tuna upande mwingine maake ambao unajijua wewe na Mungu pia tunajua. Lakini kuna upande mwingine unajijua wewe hivyo ulivyo na wengine wanakujua hivyo. Na wewe unalitambua hilo kabisa kabisa. Kama ni mtu wa kununa, watu wanakujua na wewe unajijua hivyo, ambapo haimpendezi Mungu. Lakini kuna nafasi nyingine hujijui. Wanaweza kukuelezea watu wengine na hata baadhi pia wakati mwingine kama walimu, kwa tabia yako ulionayo wanafunzi wanakupa jina la utani. Unaweza kujua baadaye, lakini pia hata kujua baadaye kwa nini ulipewa ile jina. Unaweza usijue sababu, wakajua wao kwa sababu wanavyokuona kwa maisha yako. Kumbe hata sisi pia binadamu tuko hivyo hivyo katika vipande hivyo vinne. Sasa kikubwa katika hayo tusumize kichwa kwamba ikoje ikoje. Wewe ni kutambua kusudi la Mungu. Kwamba Mungu umeleta duniani kwa kazi maalum. Na kazi yenyewe maalum ni kutangaza habari njema na si vinginevyo. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya Mungu kiaminifu na kiadilifu, ili basi kuweza kupata neema na baraka za Mungu. Kama viongozi tuna viongozi jina. Yani anajiita kiongozi tu, mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti, mhazini, katibu msaidizi, ni jina tu. Lakini ule utendaji hakuna, maana yake hana ubunifu. Kwa hiyo tunakumbusha sisi kama viongozi kuwa na ubunifu. Na ubunifu mzuri kama viongozi kuhakikisha kwamba katiba unaifahamu vizuri, nafasi yako unaifahamu vizuri, kama mwenyekiti unajua majukumu yako. Bali kuna baadhi ya viongozi wananyosha mguu mpaka kwenye pua za wengine, mpaka kwenye vichwa vya wengine. Yaani maana yake mpaka kwenye nafasi ya mwingine, nafasi yake hajaifanya vizuri, lakini ananyosha mguu na mkono mpaka kwa wengine, unaoingilia majukumu wengine. Sasa tukumbuke tu kwamba, ndugu zangu, kwamba kabla hujiangalia upande mwingine, nafasi yako je, umeikamilisha? Umeikamilisha? Maana yake wakati mwingine ufanye majukumu yako, unafanya majukumu mengine. Kwa hiyo tunaendelea kuomba tu kwamba sisi kama viongozi kujitahidi kabisa kabisa kufanya kazi kwa bidii, kwa imani na kwa uchaji kabisa. Lakini katika kufanya kazi hiyo tunakumbushwa mambo mawili, kwamba karama ambazo Mungu ametujalia za kutenda kazi zinaendana na fadhila. Kuna watu wana karama mbalimbali, na kwa karama hiyo wamejikuta kwamba anamdharau mpaka baba paroko, anamdharau paroko msaidizi, anamdharau mwenyekiti wa halmashauri wale, anamdharau mwenyekiti wa jumuiya, kwa sababu tu yeye ana karama ya kufundisha, kwa sababu yeye ana karama tu ya nguvu za kimungu kwa namna ya pekee. Sasa tunakumbusha kwamba ukiendelea hivyo karama yako Mungu ataichukua. Pamoja na karama tuwe na fadhila ya unyenyekevu. Yesu anatufundisha unyenyekevu. Namna alivyoshuka duniani amekuwa mnyenyekevu kama mwanadamu, ili aweze kumuinua mwanadamu. Kumbe na wewe Mkristo mwenzangu, na hasa kiongozi, tunajikumbusha wajibu wa kuwa na unyenyekevu. Na unyenyekevu unatufundisha wakati mwingine kuwa na sikio la kusikia kusudi la Mungu, kusikia maelekezo ya Mungu. Kama viongozi wakati mwingine tunashindwa kuelewa, labda tunajisahau, kushindwa kuelewa mapadri wetu, tunashindwa kuelewa viongozi wetu. Mara nyingi kwenye utendaji sisi tulio wa chini tunamwangalia yule aliye juu. Baba paroko mwelekeo wake ni upi? Na sio paroko wote wana mwelekeo sawa. Aliyeondoka alikuwa na mwelekeo wake sawa, amemaliza nafasi yake, amempa kijiti huyo, na huyu ana mwelekeo wake. Lakini kazi kubwa ni uinjilishaji. Uinjilishaji. Pengine inawezekana isiwe ndani ya matakwa yako wewe kama mwenyekiti wa mashauri ya walei, ngazi ya parokia, ngazi ya kigango, ngazi ya jumuiya au chama cha kitume. Lakini ujue tu kwamba yote tunayofanya, tunafanya kazi moja ya uinjilishaji, kujenga nyumba ya Mungu. Lakini tuna baadhi yetu kwa sababu ya ubinafsi tunagombana. Na tunagombana kwa sababu ya kung'ang'ania madaraka. Tunagombana kwa sababu ya kung'ang'ania sifa. Tunagombana kwa sababu ya pesa. Tunagombana kwa sababu ya wivu. Tunagombana kwa sababu ya ubinafsi. Sasa hiyo je, tunajenga nyumba ya Mungu? Sisi kama viongozi tunaalikwa kudumisha umoja. Inawezekana kuna changamoto hapa na pale, hiyo parokia niyo kwenye sehemu mbalimbali. Tujue kwamba ukishaona changamoto, sugua magoti kwa Yesu.
kwa sababu yeye ndiye aliyekuita kwenye kazi hiyo. Usianze kupambana na mtu, sugua magoti kwa Yesu. Inawezekana kunakuwa na changamoto hapa na pale, lakini sugua magoti kwa Yesu, mwambie Yesu, kazi ndio uliyenipa na wewe mwenyewe ndio unaniongoza. Naomba unifundishe, unielekeze kusudi lako ni nini nifanye. Na Yesu mwenyewe atakuongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na mapaji yake saba. Na utaweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa katika hayo tunaendelea kukumbushwa kwamba basi tuipende kazi yetu na Mungu ataendelea kutubariki na kufanya ubunifu. Lakini pia jambo lingine, mawasiliano. Mawasiliano ya ndani na ya nje, lakini pia mawasiliano rasmi na sio rasmi. Tuna baadhi ya viongozi ambao mmekaa kwenye kikao, maana tunakumbusha mara, kama kiongozi unajifunza kunyamaza na kusikiliza zaidi. Na ndio maana Mungu ametupa mdomo mmoja na masikio mawili. Kwa kweli kama angetupa midomo mitatu, nafikiri ingekuwa balaa tupu. Lakini ametupa Mungu ana hekima. Mungu ana hekima kubwa. Kwa mdomo ni kamoja tu, masikio ndio mawili. Na ndio maana sijui kama angeweza kuweka masikio sita, sijui ingetufaa. Sema mawili tu yanakutosha. Lakini kama mdomo kamoja tu, macho umepewa mawili. Kichwa kimoja. Sasa vichwa vingekuwa kama vitatu au vinne, nafikiri ingekuwa balaa tupu. Na miguu hii au na mikono ingekuwa miwili miwili, pia mbili mbili, minne minne. Nafikiri ingekuwa balaa tu. Lakini Mungu ana hekima kubwa. Mdomo mmoja, miguu miwili tu. Unaona? Tumbo moja. Mikono miwili tu, macho hayo mawili tu. Sasa katika hali hiyo Mungu ana sababu kwa nini amekupa hayo. Kwa hiyo unajifunza kusikia sauti ya Mungu kupitia viongozi wetu. Kama kanisa Katoliki lina mihimili mitatu, nafikiri unafahamu. Kwa maana mhimili wa kwanza mamlaka funzi ndio nayo tuongoza na ndio protokoli ya kanisa. Hatuna njia nyingine mbadala. Manake kila sehemu kunakuwa na namna yake. Ukienda jeshini kuna utaratibu wake. Ukienda sijui kwa wanaanga kuna utaratibu wake. Ukienda sijui kwa watu gani kuna utaratibu wake. Na kanisa Katoliki lina utaratibu wake. Kwamba tuna mamlaka funzi, lakini pia jambo la pili neno la Mungu. Jambo la tatu mapokeo matakatifu. Kwa katika hayo kama kiongozi, mara kwa mara piga jicho lako kule. Angalia tunaongoza na mamlaka funzi. Wanachosema tunafuata kwa utaratibu. Na kwa namna hiyo basi, na kama kuna changamoto, kuna hatua ngazi za kufanya ili kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda tu vizuri. Lakini tukumbuke tu kwamba unapoanza mambo ya Mungu, shetani anaanza na wewe. Kwa hakikisha kwamba unalia na Mungu, maana yake unapoanza kushughulika, kwanza kusali, kwanza kufanya hiki, kufanya kazi ya Mungu, ujue tu kwamba shetani anaanza safari na wewe. Asingependa watu wa Mungu waweze kufurahi. Kwa kama kiongozi, lia na Mungu. Kiongozi, simama na Mungu, utafanya kazi ya Mungu vizuri. Na kama Yesu mwenyewe alipata changamoto, basi hata na wewe pia uone tu kwamba shetani hapendi aone kwamba unamwacha. Yeye ndio anataka akae kwako. Sasa katika hali hiyo, na sisi ni watoto wa Mungu tunapobatizwa. Kwa katika hali hiyo tunahitaji nguvu ya Mungu na neema ya Mungu vituongoze ili kuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Kwa Mkristo mwenzangu na hasa kiongozi, swala mawasiliano ni jambo la msingi mno. Na kujifunza viongozi wetu wanataka nini? Sio wewe unachotaka. Wewe unakuta wakati mwingine kiongozi anapambana na baba padre kwa sababu yeye anataka kununua shamba. Wapi? Chalinze. Baba kwa sasa Chalinze tutaenda kulima, wakati hapa tunahitaji kujenga groto ya mama Bikira Maria, au tunahitaji kujenga nyumba ya kuabudia masaa 24. Sasa kule shamba tumalize kwanza hapa, hayo mengine yatakuja. Sasa sisi tuna hela, tuanze kwanza kule. Kwa hiyo nakuta mvutano hapa na pale, na wakati mwingine tunashindwa kuelewa nafasi yetu. Nafasi yangu mimi ni kushauri. Utendaji unamwachia Mungu na padre. Kwa katika hali hiyo tunaweza kwenda katika namna nzuri. Lakini pia jambo lingine, sisi kama viongozi tumepewa dhamana tu kwa muda. Tunakaa miaka mitatu, miaka sita, miaka tisa, tunaachia wanakuja wengine. Basi na padri yuko hapo kwa muda, anasimamia hapo. Kuna wakati ataondoka ataenda sehemu nyingine, kuna wakati atapandishwa cheo ataenda katika level nyingine. Kwa katika mazingira hayo tunafanya kazi kwa kushirikishana. Kwa tunaposhirikishana, lakini tunatambua tu kwamba kama nyumbani, kwamba sisi sote ni familia moja, lakini tunatambua kwamba ni baba. Neno la mwisho nalitoa baba, sio mtoto wa pili au wa tatu. Unaona? Lakini pia tuna mama nyumbani. Kuna ushauri atakaotoa, lakini kuna muamuzi wa mwisho. Na ndio protokoli yetu na kanisani hivyo, kwamba mwanzo mwisho katika mazungumzo yote kuna msemaji wa mwisho atakayetoa maamuzi katika jambo lolote. Sasa mwingine anasema mbona hiki hakiko hivi, hiki hakiko. Kuna wakati mwingine kuna watu wa jeshi wanasema kuna commanding post.
commanding post kuna kwa na mahali fulani pa kutoa maelekezo. Kukiwa na sehemu mbili kama mbwa anasema miliuzi mingi nampoteza mbwa. Kwa daima na sisi kanisa Katoliki tuna maelekezo yetu. Baba Mtakatifu, maskofu, mapadi, mashemasi ndio mfumo wa utendaji katika kanisa. Na ndio maana unaona kanisa lilikuwepo lipo na litaendelea katika mfumo wa utaratibu huo. Na sisi kama viongozi tukishirikiana vizuri kwa umoja, kwa upendo, kwa mshikamano, kazi ya Mungu itaweza kwenda vizuri na tutajenga kanisa la Mungu vizuri. Na tunamshukuru Mungu jimbo kwa Dar es Salaam tunajenga makanisa mbalimbali mengi. Kwa katika hali hiyo parokia zinaibuliwa vizuri, vigango na watu wanajitahidi kutitoa. Kwa hiyo katika umoja huu tunaamini tutaweza kwenda. Lakini tukumbuke kwamba shetani hayuko mbali. Tunahitaji kuwa makini kutambua kwamba katika hali hii hapa shetani anataka kutuvuruga parokiani. Hapa shetani anataka kutuvuruga kwenye chama cha kitume. Hapa shetani anataka kutuvuruga katika kikundi chetu cha sala. Kwa hiyo lazima tuwe makini kutambua kusudi la Mungu katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaweza kwenda vizuri. Basi kwa hiyo niendelee kukushukuru kiongozi na kuendelea kukuombea kwa Mungu kazi ya Mungu iweze kwenda vizuri. Tunajenga nyumba ya Mungu, hatuhitaji kugombea fito. Tunapojenga nyumba ya Mungu maana yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, karama zetu, vipawa vyetu na fadhila tukichanganya, basi kazi ya Mungu inaweza kwenda. Na nyumba ya Mungu inakaa vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Juda Tadeus Ruwa'ichi, OFM Cup, anayo furaha kualika mapadri, mashemasi, watawa na waamini wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika adhimisho la Ekaristi la daraja la upadri litakalofanyika siku ya Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi ni katika viwanja vya Msimbazi Center, ambapo mashemasi 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na watano mashirika watapewa daraja la upadri. Kila parokia, parokia teule, vyama vya kitume, taasisi na vikundi mbalimbali katika ngazi ya jimbo mnaombwa kuandaa zawadi katika mfumo bahasha kwa mapadri wapya 14. Kumbuka, mapadri wote mnahimizwa kuja na mavazi meupe ya misa. Tangazo hili limetolewa na Padre Frank Mtavangu, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Msikilizaji mpendwa, Radio 20 yetu kujirani, basi wakati huu yetu kujirani, basi wakati huu yetu kujirani, basi wakati huu yetu kujirani.